For the first time since devolution ianze Kenya, tumefika karibu miezi minne bila kupata pesa. And wale ambao ni suppliers wetu are losing confidence in counties. Tukiwaambia watu supply, wanashangaa watalipwa lini. Kwa sababu kama tupati pesa for 4 months, inamaanisha pia hata wakitusupply na magari kama haya, na vitu kama hizi ambazo zinasaidia maendeleo, wanajua watasubiri sana. That way, cost ya kufanya biashara ya watu inaongezeka. Hiyo cost is transferred to the project and is transferred to wananchi. Kwa sababu mtu akijua kwamba pesa zake zitachelewa, anaongezea bei kwa sababu atangoja sana. Wengine wanachukua loan na wanaumia. Jambo hili lazima lizungumziwe. Wakati mambo yote yanaendelea katika nchi nzima, jambo ambalo sisikii likizungumziwa ni jambo la ukosefu wa fedha ambazo zitafanya maendeleo katika counties. Kwa sasa tunakopa pesa kulipa mishahara. Na hiyo pesa tunalipa, hiyo mikopo ni pesa iko, interest iko juu sana. Na ikiendelea hivi, hata pia benki watasema pia hawatapatia wafanyikazi pesa. Na wahudumu wa afya wakikosa pesa, wananchi wataanza kuumia. Kwa hivyo ni jambo ambalo nataka lizungumziwe. Mimi ningefurahi bunge zetu zingesimamisha vitu zote ambazo wanazifanya, waulize pesa za kaunti ziko wapi, kwa sababu yale mambo ambayo wanaifanya sasa haihusu wananchi wote. Wakati huu wanafanya special sittings, they should do special sittings for disbursement of funds. We cannot operate without funds, and we must tell the country that the devolution is on its knees. For the first time since devolution started in Kenya, we are nearly crawling on our bellies.